Walipokuwa waenda steji kupanda gari, wavuka barabara moja, wakamkuta mwanamke amepigwa, pikipiki imemgonga chini katikati ya barabara, imemwangusha. Wakasema ikija lori hii itamsaga saga, itammaliza. Sasa mmoja ambaye lakini tumeweka sharti tusiguse mwanamke. Yule akasema bwana, hivi tuone mtu anakufa kwa ajili, mimi sigusi kwa starehe, naokoa. Akaenda akambeba akamweka kwenye pavement. Wakasafiri mpaka baada ya wiki wakafika kule. Walipofika kule wakaanza maombi yao. Ule mmoja akamwambia, wewe ukubaliwi bwana, wacha mimi niombe. Kwa nini? Amwambia, wewe uligusa mwanamke, ulimbeba mwanamke. Akamwambia, wewe ndio ukubaliwi zaidi, mimi nilimbeba dakika 2, wewe mpaka leo bado umembeba kwenye akili, wewe ndio una kitu. Jamani, hii chupa ya maji labda half liter, si ndio? Naam, hii nikibeba hii dakika 1 nitapata shida kuibeba, lakini nikaishikilia saa 1 nitachoka? Sichoki. Nikakaa nao masaa 3 nitaanza kuumwa na mkono haumi. Nikikaa nao masaa 6 tumeelewana? Hivi ndio mambo, kila ukiaweka mambo kifuani unazidi kuumia. Achia, delete, ili moyo wako uwe na nafasi kuingiza mazuri. Tumeelewana? Nadhani mmenielewa. Namalizia kwa haraka. Jambo la 4 ambalo latusaidia kufaulu, kila mwanadamu Allah amempa uwezo sehemu fulani. Kila mtu, tumia uwezo wako uliopewa vizuri katika kufanyia vizuri. Wewe ni mwanafunzi, umepewa uwezo wa kusoma, soma vizuri. Kuna watu wanatafuta hiyo nafasi, au si kweli? Kuna watu wanatafuta nafasi ya kusoma, lakini hana uwezo. Labda hana wazazi, labda ana wazazi walomtelekeza, labda umaskini kwao ni mkubwa. Wewe Allah akakupa nafasi hiyo, soma vizuri. Qur'ani inavyotufundisha ni ahsan, tufanye vizuri zaidi. Usikubali kuwa mahali na hufanyi vizuri. Popote pale ulipo, mkulima, kuwa mkulima mzuri. Mfanyi biashara mzuri zaidi. Mwalimu, kuwa mwalimu mzuri zaidi. Mwanafunzi, kuwa mzuri zaidi. Daktari, kuwa mzuri zaidi. Hii ni njia moja ya kufaulu, kwa sababu Allah asema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Katika jambo moja linalokosa kutufaulisha ni kwamba tuna sehemu katika maisha lakini hatutumii vizuri. Vijana mnaosoma, ujue kama wewe Allah akakupa fursa ya kusoma, na usipoitumia vizuri maisha yako huwezi kufaulu. Kwa sababu kwanza umekwenda na unafiki. Wewe umewaahidi wazazi wako kwamba naenda kusoma, wamegharamika, pengine subhanallah, wazazi wetu waweza kuvumilia njaa na isijulikane nje, lakini fizi yako imesababisha pengine akaombe, akakope ili mwanangu asome. Wewe unapochukua ayatul munafiq 3, idha haddatha kadhaba wa idha waada akhlafa wa idha tumina khan, wewe umeharibu zote 3 huko ndani. Umesema urongo, nenda kusoma na husomi kule shule. Umeahidi kwamba nitasoma, husomi. Umepewa amana ile, fizi imetoka, sijui siku hizi mpaka pocket money nini, na hizo zote hazikufanya kazi. Ushajiingia kwenye bracket ya munafiki. Ukitaka kufaulu, kuwa mzuri, unufaishe pale ulipo. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin